Na zaidi ya familia 20 mtaani Joska County ya Nairobi zitaadhimisha Krismasi kwenye baridi baada ya nyumba zao kubomolewa. Kwa hizi na taarifa zaidi unafuata mseto wa matukio majimboni. Hizi ndizo nyuso za familia hizi mtaani Joska County ya Nairobi baada ya kuachwa katika njia panda kufuatia bomoa nyumba zao licha kuishi eneo hilo kwa zaidi ya miaka 20. Polisi ambao walikuwa wanatekeleza shughuli ya ubomoaji wanasema walikuwa wanatekeleza shughuli hiyo kufuatia amri ya mahakama ambayo wakazi wanadai hawakuonyeshwa. Wakazi wanasema kesi ya ardhi hiyo inaendelea katika mahakama ya Machakos. Swali langu ambalo ningependa kuuliza na labda yule mwenye atatusikia, where can we find justice? Ikiwa justice hatuwezi kuipata kwa makoti, justice inakuwa kwa mifuko ya watu. I think that is very wrong kwa wale watu ambao wako hapa. Wafanyabiashara kuuza mbuzi mjini Thika wanaeleza hali duni ya biashara wakati huu wa Krismasi ikilinganishwa na mwaka jana. Kulingana na Mohamed Abdi, msimu huu mwaka jana walikuwa wanauza zaidi ya mbuzi 30 kwa siku moja. Lakini mambo leo ni tofauti kutokana na janga la corona. Wafanyabiashara hawa wanasema licha kupunguza bei ya mbuzi, wanunuzi wanasema hawana pesa. Mbuzi moja kitambo tulikuwa tunauza 11, 12 zile kubwa kubwa around 30 kg. Saizi hata tunauzia 8,000, 9,000 na bado pia tunapata customer wetu wanalalamika sana. Visa vya uhalifu vilivyozidi kaunti ya Kiambu vimewalazimu afisa wa polisi katika eneo la Limuru kuanzisha mikakati mipya ya kukabiliana navyo wakati huu msimu wa sikukuu ya Krismasi. Kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu Ali Nuno amesema mikakati hii itasaidia maafisa wa usalama katika shughuli zao za kuimarisha usalama na kukabili wahalifu. Maafisa wa usalama wanalenga maeneo ya Juja, Thika, Gatundu Kaskazini na Gatundu Kusini huku wakimakinikia ulinzi maeneo ya Lari, Limuru, Kikuyu na Kabete ambako visa vya uvamizi vimeongezeka zaidi. Kaltun Jama, NTV.